Hii hapa safari ya mkuu wa idara ya Injili na Mission AICT Mchungaji Emmanuel Shirikale kutoka katika mji wa Tanga na sasa kuelekea katika mji wa Bagamoyo na kitongoji cha Miono na kijiji cha Komsanga. Hapa anakwenda kutembelea kituo cha shule ambacho kinasimamiwa na Madam Lea kutoka AICT, na kituo hiki kinalelewa na pastoreti ya Bagamoyo. Karibu sana uweze kuungana nasi kupata taarifa zaidi za huduma ya umisheni inayoendelea. Mungu akubariki sana kwa wewe ambaye unachangia, unajitoa kwa hali na mali kuhakikisha huduma ya umishenari inawafikia na kazi ya Mungu inakwenda kusonga mbele. Mimi ni Msanjosa, kuunganisha na matukio katika ziara ya mkuu wa idara ya Injili na Mission AICT. Jina langu naitwa Lea, Madam Lea Fungwe. Niko mahali hapa panajulikana kwa jina la Nuru Komsanga, kitongoji cha Komsanga. Niko hapa natumika katika eneo la umisionari, natumika kwa jina la mwalimu ila pia ni misionari. Tuko hapa Nuru Komsanga ilianza mwaka 2010 chini ya uongozi wa mchungaji Besweri Hanje, ambaye Mungu alimgusa na kutembea kutoka Bagamoyo mpaka kufika maeneo haya ya Komsanga, na hatimaye alipofika alitambua na kugundua kwamba watu wa huku hawana huduma ya Injili. Hatimaye alirudi kanisani na kulishawishi kanisa kuweza kuanzisha huduma ya umisionari. Huduma hii ilianzishwa kwa malengo makuu matatu. Moja ni kupeleka Injili kwa wananchi wa Komsanga. Mbili ni kupeleka elimu kwa wananchi wa Komsanga. Tatu, pia huduma ililenga kuleta huduma ya afya kwa wananchi wa Komsanga. Na ndizo huduma ambazo mpaka sasa tunaendelea nazo. Tuna huduma ya Injili mahali hapa, lakini pia tuna huduma ya shule ambayo mimi ndo natumika kama mwalimu. Tuna huduma ya afya ambayo huwa tunalipia wahudumu wa afya kuja kuwapima wananchi wa Komsanga, huduma ya kliniki wa mama wajawazito pamoja na watoto. Huduma hizi zote zimeendelea na kuendeshwa zikisimamiwa na mchungaji Hanje akishirikiana pamoja na kanisa la BFC. Utaratibu wa kanisa la AIC, mchungaji Hanje ameendelea kusimamia hii huduma, maana kanisa lilipokubali kufanya hii haikuwa na majengo. Tumejenga majengo haya ya utumishi, tumejenga majengo ya shule, na baada ya muda mchungaji Hanje alihamishwa.
Baada ya kuhamishwa mchungaji Hanje, aliletwa mchungaji Ntebi, lakini hapo katikati tulikutana na kipindi cha corona, ambapo sasa huduma hii ilibidi isimame kutokana na kipindi hicho ambapo shule nyingi zilifungwa na huduma yetu ilibidi kusimama. Na mwaka 2024 kanisa lilirudi tena kuendelea na huduma zote, ikiwemo shule, kliniki pamoja na injili. Haya yote yanafanyika sio kwa sababu ya juhudi, labda kwa sababu hawa watumishi wote wana juhudi, lakini tunamshukuru Mungu kwa uwezo wake na kwa nguvu zake kuwezesha kanisa la Bagamoyo kusimama pamoja na wadau wote. Ninapotaja kanisa la Bagamoyo maana halikufanya peke yake. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wamisionari waliopita, lakini tunamshukuru Mungu hata kwa kitongoji cha Komsanga, uongozi wa kitongoji cha Komsanga. Tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu amesimama pamoja na sisi, akawasaidia viongozi kutusaidia. Yote haya hatuyafanyi kwa sababu kanisa la Bagamoyo lina nguvu, ila tunayafanya kwa sababu Mungu anatutia nguvu na anatusaidia. Asante. Kwa jina naitwa Fatuma Hasani Mwandeni. Ni mwenyekiti wa kitongoji cha Komsanga, kijiji cha Miono, kata ya Miono. Natoa shukrani zangu kubwa kwa watu wa kanisa kuja hapa kutuletea maendeleo ya huduma za jamii, hususan shule. Tunashukuru sana. Na wakaribisha wote kwa vijiji vingine, watu mbalimbali waje hapa kwa kuja kusomesha watoto. Lakini pia kuna changamoto ya walimu. Mwalimu ni mmoja, yuko peke yake, ndio mhudumu huyo wa watoto. Kwa hiyo tunaomba msaada pia, msaidie mwalimu wetu huyo ili naye apate nguvu na kuwasomesha wale watoto. Changamoto nyingine, mtusaidie jamani. Sisi kitongoji cha Komsanga tuna shida. Huduma ya afya. Tunao watoto hapa wanasoma. Sisi wenyewe maisha yetu tunakaa, lakini huduma ya afya iko mbali mno. Iko mbali sana. Mama wajawazito, hivi mzazi hapa akiumwa unampeleka hospitali. Ikiwa kama kuna wakati wa mvua barabara haipitiki kabisa, tunaomba mtu saidie pia. Kwa majina yangu naitwa Paul Sylvester Mpela, nimeokoka na mpenda Yesu, ninasali kanisa la AICT Bagamoyo. Na kwa neema ya Mungu mimi ni katibu wa pastoreti ya Bagamoyo. Tunamshukuru Mungu kwamba tumeendelea kumtumaini ya Mungu katika mambo yote kwa ajili ya utukufu wake. Kuhusiana na mission iliyoko Komsanga, ninakumbuka mwaka 2007 kanisani hapa tulipata ufadhili kutoka Compassion wa kuhudumia watoto, na kwa sababu hiyo ile Compassion tuliendelea nayo kwa uzuri. Lakini tunakumbuka kwamba kulikuwepo PF alikuwa akiitwa simpati vizuri kwa majina yake simkumbuki, lakini ni Audax. Yule baba alikuwa akiendesha semina zake kuhusiana na makanisa kuendelea kujipanua, na baada ya hapo nakumbuka mchungaji Hanje alichukua hatua kuanza kulishirikisha kanisa kwa maana ya kwenda kufungua kanisa sehemu zingine. Tuliendelea na maombi kwa ajili ya kupata kibali hicho. Baada ya miaka kadhaa kupita, 2010 kama ninapokumbuka, basi tukaenda Miono na tukapata eneo moja ambalo baadaye wenyeji walitukataa. Lakini baada ya hapo tulikaribishwa na mama mmoja, mwenyekiti wa kitongoji cha Komsanga. Alipotukaribisha mahali hapo, akatupa eneo. Alipotupa eneo, tukaanza harakati za kutaka kuanza kujenga kila ambacho tulikuwa tumeona. Na maono makubwa kabisa ilikuwa ni kwamba baada ya watoto wetu ambao tunashirikiana na washirika wenza Compassion wakimaliza masomo yao, kwamba waende wakasome sekondari hapo, lakini pia chuo cha ufundi waweze kusoma hapo. Na kwa sababu hiyo tulijitahidi kama kanisa kuanza michango na kushirikisha na wadau mbalimbali kwa ajili ya kuanzisha ujenzi. Tulianza kwa aina ambayo ni ya chini sana, lakini tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi
tuna madarasa yapo 4 yaliyokamilika, tuna nyumba za watumishi ambazo ziko 2 zilizokamilika, lakini tuna ofisi ya walimu, pia tuna jengo moja la maombi ambalo lipo, na kuna msingi wa mtumishi wa Mungu ambao tayari umekwisha kuanzishwa. Na kwa sababu hiyo tuliendelea vizuri, na mpaka sasa hivi tunapozungumza pale tuna shule ya msingi ambayo inaendelea na chekechea. Nakumbuka mwaka 2019 tulipata wamishenari kutoka Ulaya ambao walikuja kukaa hapo na walianzisha shule, tukaanza shule ya chekechea, lakini baada ya kuingia corona wale wenzetu waliondoka kwa sababu nchi zao zilitaka warudi kwao. Na waliporudi basi mahali hapo, kwa sababu shule ziliamriwa kufungwa, basi tukafunga. Na kutoka hapo hatukuwa na nguvu sana kama kanisa ya kuendeleza ile shule. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba sasa mwaka jana tumeifungua ile shule na sasa inaendelea. Tuna watoto wapatao 43 ambao wanaoendelea na chekechea mahali hapo. Lakini lengo letu ni kuwa na chekechea, ni kuwa na shule ya msingi, na kuwa na shule ya sekondari, lakini pia kuwa na chuo cha ufundi na tutakuwa na kituo cha afya mahali hapo. Ndicho ambacho maono ya baba mchungaji mwanzilishi ndiyo ambayo aliyokuwa ameyakusudia, na sasa tunaendelea kwenye maono hayo. Lakini changamoto pia kwenye mafanikio haya kosi. Kwa hiyo tunazo changamoto pia mahali hapo. Tuna shida ya kuendesha shule kwa sababu shule yetu ina watoto ambao wazazi wao ni wahitaji sana, na tumeweka ada ambayo ni kama ni kusaidia, ada ya shilingi 5,000. Mzazi anajikuta amekosa kabisa, hamna namna. Kwa hiyo kuna wakati watendakazi wa mahali hapo, kanisa pia linaingia namna ya kuweza kutafuta fedha kwa ajili ya kuwawezesha kuwapa posho zao. Lakini pia hapo tuna mwinjilisti ambaye yuko hapo kama mwangalizi sasa wa hilo eneo, na wakati huo tunamshukuru Mungu kwamba tayari kuna washarika ambao wanaokuwa wanakuja kusali hapo. Na kwa ujumla wake, kwa sababu tupo kwenye eneo ambalo kwa uhakika kwamba watu wa maeneo hayo ni watu ambao maisha yao ni ya chini sana, ni watu ambao wengi wahitaji, na kwa sababu hiyo tuna changamoto kubwa kwa sababu ya kuendesha mambo yetu. Lakini pia jambo lingine ambalo linaonitia nguvu ni kwamba kanisa la AICT Bagamoyo lina watu wachache sana, watu wasiozidi 20 wenye uwezo wa kufanya jambo likafanyika. Kwa hiyo, na kwa sababu hiyo hawakuogopa wala hawajasita kufanya kila ambacho Mungu amempa mtumishi wake maono kwa ajili ya kuyasimamia hayo. Tunamshukuru Mungu kwamba kwa umoja uliopo tunaendelea kusapoti ile shule pindi ambapo kunapohitajika kwa ajili ya walimu wanapokosa posho zao. Kanisa kwa pamoja tunaunganika, tunatafuta hela, tunawalipa na shule inaendelea. Jambo moja la msingi ambalo Yesu ameliagiza kanisa ni utume wa kwenda kuhubiri kwa watu mbalimbali duniani. Na kwa sababu hiyo kanisa jambo la kwanza kabisa na kusudi kubwa ni kuwafikia watu ambao hawajafikiwa na injili. Na hayo maeneo ni maeneo ambayo bado kabisa injili haijawahi kufika huko. Na kwa sababu hiyo tunamshukuru Mungu kwamba Mungu ametupeleka kwenye maeneo ambayo yanahitaji watu kufikiwa injili. Ndicho ambacho kanisa linaendelea nacho mpaka leo. Na kipekee tunapenda kuishukuru idara ya injili na misheni ambayo ndio iliyotupa msukumo na ndio ambao inaendelea kutusaidia kwa ajili ya kuwafikia watu ambao hawajafikiwa. Na kipekee kabisa tunapenda kushukuru uongozi wa idara ya injili na misheni popote pale ilipo, kwamba Mungu aendelee kuwabariki na kuwatumia zaidi. Asante sana mtazamaji wangu mpendwa kufuatilia matukio mbalimbali katika ziara ya mkuu wa idara ya injili na mission AICT Africa Inland Church Tanzania, mchungaji Emmanuel Shilikale. Hakika umejiona mengi, umesikia mengi. Karibu na uweze kushiriki kwa vipawa ulivyojaliwa na Bwana Mungu, uweze ukafanya kazi ya injili na mission kwa maeneo ambayo hayajafikiwa. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa nami Musa Njosa the Big One katika ziara ya mkuu wa idara ya injili na mission AICT.